nyama wengine. Wahadhiri kutoka chuo kikuu cha Moi wanatishia kugoma kwa sababu ya kucheleweshwa kwa mishahara yao. Haya yanajiri huku ripoti zikionyesha kwamba taasisi za elimu ya juu zinakabiliwa na changamoto za kifedha. At the end of the month, when salaries are due, Moi University do not receive salaries. So you go the first week, no salary. The second week, no salary. It is by the third week, around 18th, 19th, 20th, that is the time that Moi University is paying the workers its salaries. So hii naumia hapa, mimi mwenyewe bili naongea hapa, uweze fundisha watoto. Sasa naomba serikali asaidia sisi. Naona watu nauliza sisi, retardants ni nini? Retardants ni nini na mimi naenda nyumbani bila pesa, na mimi ni mzee. Alafu nafanya mwaka 36. Seneti inashinikiza kuongezwa kwa